afternoon to all of you. Mchana uliobarikiwa kwa nyinyi wote. We are going to begin our prayer now. Naenda kuanza ombi letu sasa. I want you to know this very well. Nataka ujue hivi vizuri sana. Freedom is never given by the oppressor. Uhuru haipatiwi na yule ambaye anakukandamiza. Freedom is demanded by the one that is oppressed. Uhuru inaitishwa na yule ambaye amekandamizwa. The devil will never leave you willingly. Shetani hawezi kukuacha kwa nia yake. He wants to continue suffer. Anataka uendelee kuhangaika. But if you want to be free, lakini ukitaka kuwa huru, you must demand your freedom. Lazima uitishe uhuru wako. You must fight for your freedom. Lazima upiganie uhuru wako. Listen to me, rafiki yangu. Sikia rafiki. Countries that celebrate their independence. Nchi ambazo zinasherehekea siku yao ya kuwa huru. Their colonizers did not give to them. Wakoloni wao hawakuwapatia uhuru. Willingly. Kwa nia yao. They had to fight. Ilibidi wapiganie. Now here, Pastor David, here in Kenya, we celebrate Mashujaa Day. Hapa Kenya tunakuwa na siku ya mashujaa. The day that we celebrate the heroes. Siku ambayo tunasherehekea mashujaa. That fought for the independence of Kenya. Ambao walipigania uhuru wa taifa la Kenya. It was not given free. Haikupeanwa bure. By the colonial masters. Na wakoloni. People had to roll their sleeves and fight for it. Ilibidi watu wakunje nguo zao na wapigane. The same with you, rafiki yangu. Pia wewe rafiki. If you want to be free from this sickness that you are going through now. Kama unataka kuwa huru kwa hii magonjo unapitia sasa. From the problem that you are facing in your family. Shida ambazo unapitia kwa familia yako. The problem that you are facing in your finances. Shida katika maisha yako ya kifedha. The devil will not let you go just like that. Shetani atakuachia tu hivyo bure. Or because you have suffered long enough. Ama kwa sababu umeteseka muda mrefu. You have to fight. Lazima upigane. That's what we are going to do now. Na tunaenda kufanya hivyo sasa. Before we go to the prayer of seeking the Holy Spirit. Kabla hatujafika katika ombi la kutafuta Roho Mtakatifu. Let us fight for your freedom. Acha tupiganie uhuru wako. From where you are. Kutoka mahali ulipo. I want you to close your eyes. Nataka ufunge macho. If you can stand up. Kama unaweza simama. Please you can stand up and close your eyes. Mama tafadhali na ufunge macho. Let us talk to God. Acha tuzungumze na Mungu. My God, in the name of Jesus. We enter your presence in this afternoon together with people who are oppressed. They have been oppressed for a long time. But let this afternoon mark a new beginning for this person, for this woman. This person who is fed up of having the same problems in her fame, in her family, in her finances, day in and day out. This person is facing the same situation. She has been oppressed by sleepless nights. She has been oppressed by witchcraft, sicknesses, misery, poverty. But she says today, enough is enough. She says today, I will draw a line in the sand. I will not continue in this situation anymore. My God, may you come and rescue your people. May you come and set this woman free. This person who is contemplating on taking her life, on taking his life. May you deliver him from suicidal thoughts. Deliver this person from depression. Deliver this person from all the works of the devil. From where you are, rafiki yangu. Kutoka mahali ulipo rafiki. I want you to demand. Nataka uitishe. Your freedom. Uhuru wako. You are going to fight. Utapigana. Against the one that is oppressing you. Dhidi ya yule ambaye anakukandamiza. The one that has brought this problem that you are facing in your life. Yule ambaye ameleta ya matatizo ambayo unapitia kwa maisha yako. In your family. Kwa familia yako. In your health. Kwa afya yako. Go ahead and make your prayer now. Fanya ombi lako sasa. And reject the works of the devil in your life. Na upinge kazi ya shetani kwa maisha yako. Refuse to remain oppressed. Kataa kuendelea kukandamizwa. Sleepless nights oppress you. Usiku ambao huwezi lala. Misery oppress you. Fedhea inakukandamiza. Sicknesses oppress you. Magonjwa yanakukandamiza. Family problems are oppressing you. Matatizo ya familia yanakukandamiza. Reject it now. Yapinge sasa. And tell God that enough is enough. Ambia Mungu imetosha. You do not accept. Sikubali tena. To remain a victim. Kukua mwathiriwa. Of the situation that you are facing. Kwa hali ambayo unapitia. Go ahead and make your prayer now. Fanya ombi lako sasa. Yeah.
Yes, in the name of Jesus. Father, we pray for every person who is watching us in all the four corners of the globe, where our voices reach. May this voice enter the house of this person with hope. May this voice enter the life of this person with a new beginning. Receive healing from where you are now. Pokea uponyaji kutoka mahali ulipo sasa. The God of the Bible. Bwana wa Mungu wa Biblia. The creator of the universe. Aliyeziumba mbingu. He sets you free now. Anakuweka huru sasa. From the oppression. Kutoka na ukandamizaji. That has oppressed you for a long time. Ambayo imekukandamiza kwa muda mrefu. Be delivered right now. Kombolewa sasa. Be healed. Pona. Your way is open. Njia yako imefunguka. In Jesus name. Katika jina la Yesu. You who believe. Unayeamini. Say I am blessed. Sema nimebarikiwa. Say I am free. Sema niko huru. In Jesus name. Katika jina la Yesu. Say amen. Amen. You are free, rafiki yangu. Uko huru rafiki. Listen. Sikiza. We have been talking to you from Sunday. Tumekuwa tukikuelezea kuanzia Jumapili. If you want the grace of God. Kama unataka neema ya Mungu. You must approach boldly. Lazima ukaribie kwa ujasiri. The throne of grace. Kiti cha enzi cha neema. We are going to talk about it now. Tutaizungumzia sasa. And I want you to open your Bibles if you have. Taka ufungue Biblia yako kama unayo. If you are still standing, you can take a seat. Kama bado umesimama keti chini. Open your Bibles if you have in the book of Isaiah chapter 55. Fungua Biblia yako kama unayo kitabu cha Isaia mlango wa 55. I want to read two verses. Nenda kusoma mistari miwili. Very important. Muhimu sana. Before we make a prayer. Kabla hujafanya ombi. For us to invite the Holy Spirit. Tumkaribishe Roho Mtakatifu. Isaiah chapter 55. Isaia mlango wa 55. I'll read verse 6 and 7. Mstari wa 6 na 7. If you do not have a Bible, you can read along the screen. Kama una Biblia soma kwenye screen yako. Here is what God says to you now. Sikia kile ambacho Mungu anakuambia sasa. Seek the Lord while he may be found. Mtafute Bwana maadamu anapatikana. Call upon him. Muite. While he is near. Maadamu yu karibu. Hear what the Bible is saying. Sikia kile ambacho Biblia inasema. Seek the Lord while he may be found. Mtafute Bwana maadamu anapatikana. In other words, there will come a time. Inamaanisha kuna wakati itakuja. That people will seek the Lord. Watu watamtafuta Bwana. And it will be too late. Na itakuwa imechelewa sana. They will try to come to the throne of grace. Watajaribu kuja katika kiti cha enzi cha neema. But there will not be grace anymore. Lakini hakutakuwa na neema tena. Because we are living in the time of grace. Kwa maana tunaishi siku hizi siku za neema. But you must take advantage of it now. Lazima uchukue manufaa ya hii wakati sasa. While this opportunity is being made available to you. Wakati fursa bado inapatikana. The Bible is saying seek the Lord while he may be found. Biblia inasema mtafute Bwana maadamu anapatikana. While he is near to you. Maadamu yuko karibu nawe. And he says like this here on verse number 7. Mstari wa 7. Let the wicked forsake his way. Acha muovu aache njia zake. And the unrighteous man his thoughts. Na yule ambaye afuati njia yake mawazo yake. Let him return to the Lord. Acha amrudie Mungu. And he will have mercy on him. Na atakuwa na rehema kwake. To our God. Kwa Mungu wetu. For he will abundantly pardon. Kwa maana atatuhurumia na tusamehe. The opportunity that God is giving you, rafiki yangu. Nafasi ambayo Mungu anakupatia rafiki. Is not tomorrow. Si kesho. The opportunity that he is giving you. Nafasi ambayo anakupatia. It is now. Ni sasa. You don't have any other time but now. Hauna wakati mwingine lakini ni sasa. Do not listen to the voice of the devil. Usisikie sauti ya shetani. That tells you that you still have time for you to continue living the way that you want. Ambayo inakwambia bado uko na muda kuendelea kuishi jinsi unataka. Living in sin. Kuishi kwa dhambi. Fornication. Kwa maisha ya ngono kabla ya kufunga ndoa. In lies. Kwa uongo. Being unfaithful. Kutokuwa mwaminifu. The time that God is giving you. Wakati ambao Mungu amekupatia. Is right now. Ni wakati huu. This is the time that is making available to you. Ni wakati ambao anakupatia. You do not know the next moment. Haujui wakati utakaokuja. You do not know tomorrow. Haujui kesho. If you will still be alive. Kama utakuwa hai bado. Maybe your life can be taken from you today.
labda maisha yako inaweza ichukuliwa kutoka kwako leo. We do not know when we are going to die. Hatujui tutakufa lini. That's why the Bible is saying seek the Lord while he may be found. Ndio kwa maana Biblia inasema mtafute Bwana maadamu anapatikana. Take advantage of the grace that is giving you now while it is available. Chukua fursa ya neema ambayo anakupatia sasa wakati bado inapatikana. Do not seek it while it is too late. Usitafute wakati utakuwa umechelewa sana. There is no prayer after the grave. Hakuna maombi baada ya kaburi. After death, baada ya kifo, you are not going to get this chance that you are getting now. Hautapata hii nafasi ambayo unapata sasa. There are many people, rafiki yangu, kuna watu wengi who are crying from hell now, ambao wanalia wakiwa kuzimu sasa, asking for one opportunity, wakiomba nafasi tu nyingine moja, asking God to give them grace, wakiomba Mungu awapatie neema, but they are seeking it late, lakini wamechelewa, because when they were alive, kwa maana wakiwa hai, they received this opportunity, walipata hiyo nafasi kama they took it for granted. Lakini wakaipuzilia mbali. Seek the Lord now. Mtafute Bwana sasa. Turn from your wicked ways. Achana na njia zako ovu. Turn from your wicked thoughts. Achana na mawazo yako maovu. And the Bible says that God is going to abundantly pardon you. Na Biblia inasema Mungu atakusamehe kwa utele. There will come a time, rafiki yangu, utakuwa na wakati rafiki, that you will not get this opportunity. Hautapata hii nafasi. That's why in this afternoon, kwa maana mchana huu, we want to grab this opportunity with two hands. Tunataka kunyakua hii nafasi na mikono miwili. You who have been living far from God. Wewe ambaye umekuwa ukiishi mbali na Mungu. Maybe humanly speaking, when people look at you on the outside. Labda kwa kimacho watu wakikuangalia nje, they see you as a good person, wanakuona kama mtu mzuri, but inside of you are full of pretense. Lakini ndani yako uko na unafiki. Why pretend when you can be genuine? Bwana ujifanye na unaweza kuwa mkweli. You have to be sincere before God. Lazima uwe mkweli mbele za Mungu. There's no need for you to pretend. Hakuna haja ya kujifanya. To pretend to be good. Kujifanya wewe ni nzuri. To pretend to be faithful. Kujifanya kuwa mwaminifu. To pretend to be someone who has the spirit of God. Kujifanya kuwa mtu ako na Roho Mtakatifu. Stop pretending in this afternoon. Acha kujifanya mchana huu leo. Because before God, kwa maana mbele za Mungu, you are naked. Uko uchi. He can see right through you. Anaweza ona ndani yako. The only person that you can deceive, yule mtu ambaye unaweza danganya tu, it is yourself. Ni wewe mwenyewe. So from where you are, toka mahali ulipo, I want you to close your eyes. Taka ufunge macho. And place your hands on your heart. Weke mikono yako moyoni mwako. With your eyes closed. Kama umefunga macho. Think with me, rafiki yangu. Fikiria nami. Until when will you remain a pretender? Hadi lini utabaki kuwa mnafiki? A hypocrite. Mnafiki. You confess something with your mouth. Unakiri jambo na ulimi wako. But in reality you are far from what you confirm with your mouth. Lakini kwa uhalisi uko mbali na kile ambacho umesema kwa mdomo wako. With what you confess with your mouth. Kile ambacho umekiri na kinywa chako. You are very far. Uko mbali sana. In this afternoon. Mchana wa leo. God is calling you back. Mungu anakuita urudi. The Bible says return to him. Biblia inasema mrudie. And he will return to you. Na atarudi kwako. It is you to take the first step. Ni wewe uchukue hatua ya kwanza. To come back to him. Ukuje kwake. He is where you left him. He never left. Ako mahali ulimwacha, hajai kuacha. He never stopped loving you. Hajai acha kupenda. He never stopped being faithful to you. Hajai acha kuwa mwaminifu kwako. But it was you who had turned his your back on him. Wewe ndiye ulimuonyesha mgongo wako. Now return to him in this afternoon. Sarejea kwake. In sincerity. Kwa ukweli. I want you to make a sincere prayer. Nataka ufanye ombi la kweli. In this afternoon. Mchana wa leo. And you will receive mercy. Na utapokea neema. You will receive grace. Utapokea rehema. Seek him while he may be found. Utafute maadamu anapatikana. Make your own prayer now. Fanya ombi lako sasa. From where you are. Toka mahali ulipo. Tell him that I return to you. Mwambie narejea kwako. Rafiki yangu, to seek him kumtafuta rafiki does not mean that he is hidden somewhere. Inamaanisha amejificha mahali. When we say seek God, tunaposema mtafute Mungu, he is not hidden, hajajificha, but he is waiting for you to take a step. Anakusubiri uchukue hatua. To come to him. Umrejelee. To invite him. Umwalike. To come inside of you. Aje ndani yako. Go ahead and make your sincere prayer. Fanya ombi lako la kweli sasa. Repent from all your sins. Tubu dhambi zako zote. From all your mistakes. Makosa yako yote.
tell him, my God, mwambie Mungu wangu, in this afternoon, mchana wa leo, I repent na atubu from all my sins, toka dhambi zangu zote, my iniquities, dhambi zangu zote, things that are hidden, mambo ambayo nimeficha, that no one knows, ambayo hakuna yeyote anajua, you know, my God, unajua Mungu wangu, and I turn to you in this afternoon, nageukia wewe, hear me, nisikie, hear my sincere prayer, sikia ombi langu la kweli, go ahead and make your sincere prayer, fanya ombi lako. Let the Holy Spirit come to cleanse you, to purify you. Receive a new identity. You are no longer the same. He transforms you into a new being, into a new person. Receive His presence.
from where you are, toka mahali ulipo, you can lift your hands to heaven. Unaweza inua mikono yako mbinguni. You can lift your face to heaven. Unaweza inua uso wako mbinguni. And seek God. Na umtafute Mungu. Seek the Holy Spirit. Tafuta Roho Mtakatifu. While he may be found. Madamu anapatikana. Seek him. Tafuta. Go ahead. Come, Holy Spirit, and take over. Take over our lives, our hearts, our minds. Who can we be without you? What can we do without you? We seek your face. Come and take over. Find a dwelling place in our hearts. We need you more and more. Hallelujah. We want more of you and less of ourselves. Mutafute rafiki yangu. Mwambie maneno matamu. Sweet words. Mukaribisha kuje ndani yako. Welcome to enter inside of you. Mwambie naitaji nguvu zako. Tell him I need your strength. Naitaji roho yako ndani yangu. Need your spirit in me. Kuja uishi ndani yangu. Come live in me. Nipe nguvu sasa hivi. Give me strength now. Naitaji uwepo wako. I need your presence. Naitaji nguvu zako. I need your strength. Shuka sasa. Descend now. Hallelujah, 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 hallelujah. Come, Holy Spirit. May your spirit come and take over the life of this person. May they receive your mercy. May they receive their salvation in this afternoon. Receive him now from where you are. Kutoka kwa mahali ulipo. You are no longer the same. Hauko vile tena. You who have taken a serious decision. Ambao umechukua uamuzi. To return to him. Kurejea kwake. To stop being a hypocrite. Kuacha kuwa mnafiki. A pretender. Kuacha kujifanya. You decided in this afternoon. Umeamua mchana huu leo. That you will be sincere before him. Kwamba utakuwa mkweli mbele zake. Receive him now. Mpokee sasa. As you have returned to him with all your strength. Jinsi umerejea kwake na nguvu yako yote. He comes upon you now. Anakuja kwako sasa. In strength. Kwa nguvu. To renew you. Kufanya upya. To revive you. Kuvuvia tena. In Jesus' name. Katika jina la Yesu. You who believe. Wewe unaamini. Say thank you Jesus. Sema asante Yesu. Amen. Amen. Rafiki yangu, you are not the same anymore. Hauko vile tena. Do not go back to what you were doing that was not pleasing God. Usirudi kwa ile ambacho ulikuwa unafanya ambayo ilikuwa inamfurahisha Mungu. Don't go back to what you just vomited out. Usirejelee ile ambayo umetapika. It is only a dog that goes back to its vomit. Ni mbwa pekee anarejelea matapiko yake. Don't be like a dog. Usiwe kama mbwa. Don't be foolish. Usiwe mpumbavu. Put your old life behind you. Eka maisha yako ya kale nyuma. And live your everyday. Na ishi maisha yako kila siku. Taking advantage. Ukichukua nafasi hiyo. Of the grace that God is giving to you now. Ya neema ambayo Mungu anakupatia sasa. Listen to me rafiki yangu. Sikia. What gives us confidence? Kile ambacho kinatupatia ujasiri. What gives us boldness? Kile ambacho kinatupatia ujasiri. To come before the throne of grace. Kuja mbele za Mungu, mbele za kiti cha enzi. It is because now your conscience is clean. Kwa sababu sasa nafsi yako ni safi. If there is any injustice that you are facing in your life. Kama kuna ukiukaji wa haki unapitia kwa maisha yako. When you look in your life. Ukiangalia ndani ya maisha yako. And you compare with the word of God. Na ukiangalia neno la Mungu. And you see it's not matching. Unaona haziendanishi. You must come rafiki yangu. Lazima uje. In boldness. Kwa ujasiri. To the throne of grace. Kwa kiti cha enzi cha neema. And you will find help. Na utapata msaada. God is waiting. Mungu anasubiri. On his throne.
kwa kiti chake cha enzi, to give you justice, akupatie haki, to give you his grace, akupatie neema yake, but you must come to him, lakini lazima uje kwake. This coming Sunday, Jumapili inayokuja, you can pass through the altar, unaweza pita kwa madhabahu, to come to the throne of grace, uje katika kiti cha enzi cha neema, with your sacrificial offering, na dhabihu yako ya sadaka, and you will find grace, na utapata neema, you will find help, utapata usaidizi. Maybe you have tried with human strength, labda umejaribu na nguvu za wanadamu, but you did not find, au kupata. Sunday now, hii Jumapili sasa, God is giving you an opportunity, Mungu anakupatia nafasi, for you to receive from him, ili upokee kutoka kwake what you cannot get from anyone, kile ambacho usipata kutoka kwa mwingine. Right now, kuanzia sasa, I want to pray for your financial life, nataka kuombea maisha yako ya kifedha. I want to walk you through, nataka kupitisha through simple steps, atua rahisi, that you can do in the comfort of your house or from wherever you are, ambazo unaweza fanya ukiwa kwa nyumba yako au popote ulipo, to send your offerings, tuma sadaka yako, your faithfulness, your tithe, uaminifu wako, zaka zako, your vows, nadhiri zako, your sacrifices, dhabihu zako, in an easy way, kwa njia rahisi. You can watch now in your screen, unaweza angalia kwa screen yako sasa. Simple, rafiki yangu. Ni rahisi hivyo rafiki. I'm going to pray for your hands, for anything that is representing your financial life. Tuombea mikono yako ama chochote ambacho inawakilisha maisha yako ya kifedha. You can also take note of the banking details if you don't have them. Pia unaweza angalia maelezo ya benki kama una. Or the M-Pesa number. Ama nambari ya M-Pesa. And you can do the same. Unaweza fanya hivyo pia. From where you are. Toka mahali ulipo. You can lift your hands in a way to receive. Unaweza inua mikono yako ni kama unapokea. I bless you right now in the name of Jesus. Nakubariki sasa katika jina la Yesu. Receive provision. Pokea mahitaji yako. You who is unemployed. Wewe ambaye huna ajira. Doors are going to open. Milango inaenda kufunguka. That no one can close. Ya kwamba hakuna yeyote anaweza funga. You whose business is not doing well. Wewe ambaye biashara yako haifanyi vizuri. God opens. Mungu anafungua. His good treasure the heavens. Hazina yake nzuri mbinguni. And pour his blessings without measure. Na anamwaga baraka zake bila kipimo. In your business. Kwa biashara yako. In the works of your hands. Kwa kazi ya mikono yako. You who are not being pay. Wewe ambaye haulipwi. You are working. Unafanya kazi. In vain. Bure. God restores your financial life right now. Mungu anarejesha maisha yako kifedha sasa. Maybe you were laid off. Labda ulifutwa kazi. Maybe you were given an unpaid leave. Labda ulitumwa mapumziko ya kutolipwa. From the altar. Toka kwa madhabahu. I declare provision. Tunadhibitisha kwamba unapata mahitaji yako. I declare blessing. Tunadhibitisha baraka. In Jesus' name. Katika jina la Yesu. You who believe. Wewe ambaye unaamini. Say amen. Sema amina. You are blessed, rafiki yangu. Umebarikiwa rafiki. We have come to the end of the prayer. Tumefika kikomo wa maombi yetu. I'm going to invite you. Na kukaribisha. To be back with us to the bishop today. Urejelee nasi na askofu wetu leo. At 5 p.m. Kenyan time. Saa 11 alasiri masaa ya Kenya. There is a study that we are following from last week. Kuna somo ambalo tunafuata kutoka wiki iliyopita. About revolt. Kuhusu asiri ya chukizo. Last week we spoke about Abraham. Wiki iliyopita tulizungumzia Abrahamu. But today in the evening. Kini leo jioni. Do not miss. Usikose. We're going to talk about Moses. Tuongelea Musa. Invite up your friends. Karibisha marafiki zako. Your relatives. Jamaa zako. For them to participate with you in this broadcast. Washiriki nawe katika ibada. I want you to have a blessed afternoon. So I remember there was this time that I was praying and I told God that I was tired with the life that I was living.
I was tired of failing. I was tired of being wild. I really wanted this Holy Spirit. I told him everything that I felt inside of me. So I received the Holy Spirit. And that time, I've never experienced anything like that. I was so peaceful. I felt peace that cannot be explained. I was so peaceful. I had this assurance every time anything could happen, but I had this assurance, and I had the strength to fight, and like I was before. I was so weak, but when I received the Holy Spirit, my strength was renewed. Like, I had a third of the strength that I had. Today, my life is different. I feel so happy. I have peace, and I don't fail again. Everything that I do succeeds, and at home there is peace, something that was not there. I have received the Holy Spirit.